Mbolea aina ya mboji ni muhimu katika ukulima bora wa mazao ya mboga. Matumizi ya mbolea hii husaidia kupunguza gharama za uzalishaji, maana hutengenezwa kutokana na malighafi inayopatikana kirahisi kila mahali. Katika video hii utajifunza jinsi ya kuzalisha mbolea bora ya mboji. Utahitaji majani, samadi, udongo na maji. Majani yanayofaa kwa mboji ni yale yatokanayo na mimea aina ya mikunde kama maharage au mbaazi yaliyokusanywa kabla ya kutoa mazao. Kuhusu udongo, ni vyema kutumia udongo wa msituni. Kuandaa eneo ni hatua ya mwanzo kabisa katika utengenezaji mboji. Sehemu husika inatakiwa kusawazishwa vyema na iwe imekingwa dhidi ya jua na mvua. Huu ni mfano wa mboji iliyoandaliwa. Umbo la mstatili lililoandaliwa kwa kutumia fito na kamba husaidia kuhifadhi matabaka ya mboji na pia hurahisisha kazi wakati wa kugeuza mboji. Baada ya eneo kutayarishwa, utahitaji kusambaza matabaka tofauti ya udongo, majani na samadi kama ifuatavyo. Jaza tabaka la majani kwa kimo cha sentimita 15. Baada ya kupanga layer ya kwanza ya haya majani makavu ambayo tumechanganya na haya majani ambayo ni ya maharage machanga, tunapima sentimita 15 kama layer ya kwanza. Kwa hiyo unachukua rula yako, ukiangalia hapa nimepima hapa, nimekuta paka hapa ilipofikia ni sentimita 15. Napima pande zote, nimepima na hapo ni sawa. Alafu juu yake tandaza tabaka la samadi kwa kimo cha sentimita zipatazo 10. Napima sentimita 10. Kiangalia sentimita 10 imeishia hapo. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi hapa tunaweka udongo sentimita 5. Alafu juu kabisa utandaze tabaka la udongo lenye sentimita 5. Ukishakamilisha hatua hizo, nyunyiza maji juu ya mchanganyiko huo. Tunaendelea na tabaka la kwanza ambalo tulianza nalo chini, tunakuja tena samadi, tunaweka sentimita 10. Tutafuta udongo sentimita 5, tutakuja ya maji. Hivyo tutaendelea mpaka rasilimali zetu zitakapoishia. Ni wakati wa kuivisha mbolea yetu. Mboji itahitaji kuvundikwa kwa kati ya siku 21 na 28 kulingana na hali joto ya mahali husika. Kijiti huchomekwa katikati ya matabaka ya mbolea na kutumika kupimia joto ambalo linatakiwa kuwa nyuzi joto 25 centigrade. Kutumia gloves ni muhimu lakini sio lazima. Na wakulima wengi wanatengeneza mboji bila kuvaa gloves. Na hatua za kugeuza mboji yetu. Na katika kuchukua layer tunatumia kifaa hichi hapa. Kika unaingiza hapa kwenye layer, sababu layer zinajionyesha. Kinaliza hapo. Unachukua taratibu. Pasipo kugusa layer inayofuata, jinsi ilivyoshika hivi, unageuza hivi. Hivyo hivyo mpaka unamaliza layer ya kwanza hii ambayo ni layer ya juu. Mboji iliyokuwa tayari kwa ajili ya kutumia shambani inapaswa kuwa nyeusi kama mnavyoiona hapa kwenye mikono yangu. Baada ya majuma 12, mboji yaweza kuwa tayari kwa matumizi. Mboji inaweza kutumika kama mbolea kwenye mashamba ya mboga mboga katika hatua yoyote ile ya ukuaji wa mazao. Inatakiwa iwekwe katika shina na kufunikwa kwa udongo. Mbolea hii nilitengeneza baada ya kujifunza jinsi ya kutengeneza mbolea kule katika mradi wa VINESA. Basi nikaona ni vema nije nikatengeneze hapa
kwa ajili ya kuendelea kuwafundisha wengine. Hii mbolea ya mboji nimepata faida kubwa sana katika kukuzia miche yangu. Yaani ukishaiweka katika eneo lile ambalo umeshaliandalia kwa ajili ya kurusha mbegu, ule mche unakuwa vizuri kulingana na ile mbolea ambaye ulianza nayo ya mboji. Kwa hiyo mbolea ya mboji ni mbolea nzuri sana ambayo nimekuwa nikiitumia katika vitalu vyangu na ninapeleka kule shambani na mimea inaendelea kuwa mizuri sana.